Lo mara nyingi tu nimeugua, mara nyingi tu nimeugua malaria wakati ule hatujapata huu msaada wa hizi neti. Sikuweza kulima hiki kibustani unachokiona wakati ule kwa sababu ya kuugua mara kwa mara. Zoni, unajisikiaje? Yaani tofauti ni kubwa mno kwa sababu ninajisikia nina afya nzuri kabisa, hata nikisimama hivi nakuwa mtu nina uzito. Kipato changu au cha watu wote? Cha watu wote. Kimebadilika. Kwa sababu wana afya nzuri, sasa kipato kimebadilika maana wanafanya kazi kubwa ya kuwaletea mazao mengi. What we want to do here is save lives by manufacturing these products in Africa and also reduce poverty. Mimi zamani mwanzoni nilikuwa nakaa na wazazi, lakini sasa hivi najitegemea na ninajiweza, maana ninalipa kodi ya nyumba na kitanda na viti, na mdogo wangu anayesoma namsaidia wazazi wangu kumsomesha.